Isn't the war over? He war ime change direction, imekuwa war ya my youth. Uyo msa unafaitia, hajui nini na take place. Yee liko Kempinski anakula roast kila siku, uko Kibandaski unakula dodo. Lakini we cause them smart, we decide that cause wana wayo Kibanda anapacha chakula, cause alivotia mtu tofauti, unataka kuichoma. Lakini guest ani atasafa, wewe ama mtu unafaitia. Sielewi country. Cheki, kuna time, kuna dem flani alienda kaibia youth service. Lakini bado, cause nini smart, mwini decide kumweka gava kabla kumweka na ya sell. Ha, right, tumezoea hii life ya Kenya. Zibro, tumechoka. Sisi the youth tunataka revolution. Tumechoka, atutaki stuff tena. Lakini, nimeona, I think, cause cinema youth tumezoea kutoma cyber activist. Quick on the screen, quick with hashtags. Lakini watu wajue what we can do on the streets. Sisi ni my grandchildren wa Dedan Kimathi, tumelelewa na kina Field Marshal Muthoni. Ile spiritu walikuwa nayo kwa battleground, tuko nayo leo. Kama polisi wa siku hizi, hawajui nini wanataka. Wanataka tu kitu kidogo, cause wako blinded by power, slaves to the money. Lakini sisi my youth man tunajua tunataka nini. Tunataka kuonesha kina Pastor Njoya, hizo scars hazikwenda to waste. Tunataka kuonesha Wangari Maathai yete alisimama akavua nguo in front of the international scene, haikwenda waste. Cause tunataka akipoko juu aone my youth wamedecide, wanaanza revolution. Whether ni kwa hashtag, whether ni kwa screen, lakini ni kwa streets ndo tutaenda. Cheki, I think kama my youth tumedecide, kabla kupiga mwanzetu ngumi, tutakunja ngumi to the side. Cause si ngumu kudecide what we want for the nation. We are tired.